Sasa umesema kwamba kwanza kabisa Afrika lazima uweze kuamka. Sasa nini kifanyike ili Afrika uweze kuamka? Afrika kuamka ni kuamka. Kuamka hiyo ni naanza kunaoka mambo ambayo yanabidi yatokee nje na mambo yale ambayo yanabidi yatokee ndani yako mwenyewe. Sababu kuamka nje event za kila aina zinaweza kutokea nje lakini zitakuamsha. Ina unaamkaga wakati event za nje ziko mkombinezo na hizo za ndani mwako. Ndio unaamka na unaona yaliyoko. Na unachukua uamuzi na unafanya mambo ambayo yanatakiwa kufanyika. Na sababu kama ni event za outside tumeshazipata nyingi. Tumeshampoteza Magufuli. Hiyo ni event ambayo ingeamsha Afrika. Lakini bado hajaamka. Tumempoteza Patrice Emery Lumumba. Ni event ambayo ingebidi amsha Afrika lakini hajaamka. Yaani itafika wakati ambapo event za ambazo zinazotokea nje zitakuwa in collaboration na event ambazo zina happen ndani mwao wenyewe na hiyo itawaamsha. Na wakiamka hawatahitaji kuambiwa fanya hivi. Defend mali zako, pigania mali zako, angalia jinsi mali zako naibwa. Wao wenyewe watadiscover hiyo na wao wenyewe watachukua steps zinazohitajika. Kubadilisha ama kubadilisha nchi zao. Vizuri sana. Tumeshukuru sana kwa elimu ambayo umeweza kutoa kwa ndugu mtazamaji. Nikiamini kwamba umeweza kufaidika kwa mengi ya kutosha. Sijui vipi una kipi cha kuweza kumwambia yule anayekutazama kwa sasa kama Mwafrika? Kwa Afrika ni jambo lile limoja tu. Nchi bara mlilopewa ni bara ambalo ni tajiri sana. Kama vile mtangazaji alikuwa ameshatuambia hapa, ni bara ambalo ni tajiri sana ki potentialite. In potential, bara ambalo is the richest kwenye ndani ya dunia. Lakini bado ni kama la mwisho. Kiuchumi watu wake ndio walioteseka, watu wake ndio wale. Huduma za msingi ni kama hazipo. Na hizo hakuna yule ambaye atatoka nje kuja kwetu kufanyia hivi. Hakuna yule ambaye mbaya atakayetoka nje aje kuamsha. Sababu nini kulala ni kwa faida yao. Wanaweza kutaka mlale milele. Ili continent yenu waendelee kuila kupora, waendelee kuipora, you know. Yani nini kuamka ni kwa benefit zenu nini wenyewe na nchi zenu. Kama mjaamka na kuchukua responsibility zenu kama vile wenyewe continent, bado status quo itaendelea vile vile. Na kwa mali mnazo kwa, you know, it's funny, sababu nilisomaga hiki kitabu inaitwa Confession of an Economic Hitman. Iliandikiwa na Mwamerika. Na ndani ya hicho kitabu alisema kuwa alikuwa anaeleza jinsi Amerika inapora dunia. Na akasema kuwa kuna nchi ambazo kwa mali zilizomo ndani ya hizo nchi wanaacha 2% tu. Yani 10% ya hizo mali ndizo zinabakia ndani ya nchi. Naona 2% yote na inaporwa nje. Sasa mwiyo 10% uniambie afya itashughulikiwa vipi? Infrastructure itashughulikiwa vipi? Na zingine huduma ambazo zinahitajika ndani ya nchi. Na wazungu kwa nje our mind hii maswala yaendelee kwa sababu wao wana benefit. Na huo uzungu. Wanataka wao waendelee badala ya sisi, badala ya Afrika kuendelea. So iko kuendelea wa Afrika wenyewe kujiamsha na kuangalia nini mbaya ndani ya continent yao na jinsi gani waweza kaifa. Hii masuala ya kutarajia solution zitoke nje, hakuna solution yoyote ambayo hili. Ni kama mimi niko na kuiba. Ninakuiba mali yako. Tena nikuletee solution ya wewe ugundue kama mimi nakuiba. Hiyo ni haieleweki. So hakuna solution yoyote ambayo itatoka nje ya Afrika.
ambayo utadeliver Afrika. Na ndio maana ya kipindi kilichopita mwalimu marehemu Wanorembanda alisema kuwa watu hawakombolewi, watu wanajikomboa. Watu hawakombolewi, wanajikomboa. Na sababu yule yote ambaye atatoka nje anakuja kukuambia tena kuja kukomboa, amekuja kuhakikisha maslahi yake ndio yanatekelezwa. Sio ndio hiyo tu, Mwafrika, kama unataka Afrika yako ibadilike, wewe mwenye uchukua jukumu zako na kubadilisha yale ambayo yanahitaji kubadilika. Yeah, ndio, asante sana. Shukrani nyingi sana kwa kwako uliweza kuchukua muda wako kwa ajili ya kufuatilia kipindi chetu. Na nikukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza batani nyekundu ili uweze kujiunga na familia yako ya Grabu Shango TV, lakini pia ili uweze kuwa karibu kwa kuweza kupata taarifa zetu. Asanteni sana, tukiamini kwamba tutaonana wakati ujao.